Bana, nguli wa muziki huyo anamuita Ed Sheeran basi ameweza kuachia nyimbo yake inaitwa Azizam. Bana, katika nyimbo hii ni ndani ya siku moja imeweza kufikisha watazamaji 5,100,000 kupitia mtandao wa YouTube, lakini kikubwa zaidi ambacho amewashangaza watu wengi kupitia mtandao wake wa YouTube, basi ameweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza, ila aliandika kwamba tulirekodi hii video kote Marekani na kidogo uko Ipswich wakati tulipokuwa tukitangaza wimbo huu mwezi huu, yani wakimaanisha kwamba mwezi huu hapa mwezi wa 4 kulikuwa na hali ya ajabu popote pale tulipokuwa tunapoenda. Nilitaka kuonyesha hilo kupitia video hii. Shukrani kubwa kwa Liam Pethick kwa kujitahidi sana kuifanya video hii kuwa nzuri sana, na pia mashabiki wote waliokwenda kuona mioyo ya Pink duniani kote. Yani ikimaanisha kwamba Ed Sheeran lakini pia ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa zaidi katika muongo uliopita na huenda hata katika historia, lakini bado amekuwa akitangaza wimbo wake mpya wa Azizam kama vile msanii anayechipukia. Lakini pia amefanya kila kitu. Leo hii amefanya onyesho lake bure kote London. Kwa miezi 2 iliyopita amekuwa akitengeneza maudhui ya ubunifu kuhusu wimbo huu. Yani ni zaidi ya miezi 2, japo Ed Sheeran alijaribu kusema kwamba ni mwezi mmoja tu amejaribu kutengeneza, ila ni zaidi ya miezi 2 amekuwa akitembea katika maeneo mbalimbali huko London, basi kutengeneza content za hapa na pale ili kuhakikisha kwamba wimbo wake huu mpya endapo utakapotoka basi uhakikishe kwamba unaenda kuwafikia watu ambao ni sahihi kwa kipindi ambacho ni sahihi. Lakini pia wimbo huu wa Azizam unazungumziwa mwanamke anayeitwa Nina. Jina ambalo pia linaweza kumaanisha mrembo wangu au mpenzi wangu kwa muktadha wa mapenzi. Azizam ni neno la kiasili ya Kiajemi linalomaanisha mpenzi wangu au kipenzi changu, na limetumiwa sana kuonyesha upendo wa dhati kati ya wapenzi wawili waliokuwa wakipendana sana. Katika wimbo huu msanii basi Ed Sheeran amekuwa anamueleza Nina kama vile chanzo cha furaha na msukumo wa maisha yake mapya, akionyesha mapenzi ya dhati na shukrani za kujitoa. Je, kama msanii kama Ed Sheeran amekuwa akifanya jambo kama hili, yani jambo amekuwa akiwa analifanya kama vile yeye ndo msanii mpya, je, msanii kutoka katika nchi za wenzetu au nchi yetu ya Tanzania, kuna msanii yote yule ambaye angeweza kufanya hivi? Yani afanye promotion na kufanya show zake bure kwa lengo tu la ngoma yake kuzidi basi kutambulika duniani kote. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.